Mungu ni Mungu wa roho za wenye mwili. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Mapepo, mashetani, majoka hawana mwili, so hawana nguvu juu yako, kwa kuwa Mungu ni Mungu wa roho za wenye mwili. Mashetani, mapepo na vitu vyote vya kutoka kuzimu havina mamlaka juu ya wenye mwili. Wewe mwenye mwili ndio uko na mamlaka. Kitu cha muhimu sana hapa duniani ni mwili wako. Ndio maana wachawi wanataka kufisha mwili wako kwa magonjwa, kufisha mwili wako kwa stress, kufisha mwili wako ama wakuue, waumalize mwili. Ndio waweze kufanya nini? Kunyofoa roho yako, kunyofoa nyota zako kutoka kwenye mwili, alafu waufishe mwili. Wakifisha mwili kiwalisia, unasema umekufa. Wewe ni roho unaishi ndani ya mwili. Mwili wako ni nyumba tu ambayo inahifadhi ile roho. So waganga na wakala wa kuzimu, wachawi na madevil worshiper wanataka kufisha huu mwili, watoe roho yako. Lakini katika jina la Yesu Kristo, kila silaha itakayofanyika juu yako haitofaulu. Unaombaje sasa? Unapokuwa unalala, unapokuwa unatembea, unasema imeandikwa, wafanya malaika zake kama upepo na watumishi wake kama miali ya moto, na geuka na kuwa miali ya moto. Yoyote atakayejaribu kuja kufisha mwili wangu, na mkamata, na mfyeka, na mvunja vipande vipande, na weka sheria kwenye ulimwengu wa roho. Yoyote atakayekuja kuniletea magonjwa, kutuma mapepo yaniingie yafishe mwili wangu, apasuke vipande vipande, hapa kufi mtu hapa, hapa umi mtu hapa. Imeandikwa, mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitakaribia hemani mwangu. Imeandikwa, mimi sitokufa bali nitaishi. Ukianza kuchapa maombi kwenye anga ya imeandikwa, hakuna atakayekugusa, hakuna atakayegusa mwili wako, maana mwili wako ndio kitu ya thamani sana hapa duniani. Una mamlaka juu ya mapepo, una mamlaka juu ya nguvu, maadamu uko ndani ya mwili wako. Ukitolewa ndani ya mwili, hauna utashi, hauna nguvu ya will, you don't have will power. Utashi wako unapotea. Lakini ukiwa kwenye mwili, una nguvu ya kusema, una nguvu ya kuamua, kwa kuwa Mungu ni Mungu wa roho za wenye mwili. Alikuleta duniani akakuvisha mwili ili uje uzivunje kazi za ibilisi.